Fanya kazi. I need them. I want to have them. I want to own them. Angalia hii, Robert. Ama ile hoteli yako ya Zanzibar. Angalia ile iko na pesa nyingi. Mpatie moja. Zote ziko na pesa nyingi. Roundy, I swear. I'll destroy you to the last bone. Yani katika wote. Yani hapa mtaani kote. Lakini umeona tu mwenye unaweza tembea naye ni rafiki yangu. Ndugu yangu hasira sizuri. Unachokitaka kwangu utakipata. Nalijua vizuri sana hilo kwamba hutaki kuniona na hunihitaji. Lakini huyu ni mtoto wako na lazima utampenda. Wewe unakutembea na mke wangu mimi? Mimi. Hicho ndio kipindi nilipeza kuonana na wewe. Sio vile mama yenu anavyoelezea. Kama yote hayo baba aliniambia yalikuwa ni uongo. Basi wewe ndio wa kunieleza ukweli. Tell clear the truth. Mwambie ukweli. Nimueleze ukweli gani? Wakati wewe ndio ulikosea. Utajua kati ya nazi na jiwe lipi ni gumu. Huyu mke wangu mimi ashanizalia mtoto. Sina haja naye tena. Nataka naye auawe. Mimi naweza kufanya kitu. Hata hizi pesa zako ukaziona hazina maana. Umechelewa wapi? Maumivu yametanda kila sehemu ya mwili wangu. Kwa kosa nililofanya leo imekuwa hukumu kwangu. Dunia nayo na chungu,